Welcome to Oboki Alan's channel. My name is Alan, and of course, guys, this is the number one online TV channel that interacts with all the people who have and those ones without disabilities. And guys, today is on 14th. It's Valentine's Day, guys. Man, this is where I've been, and now how about you? And today, guys, I'm on the street, and I'm just on the channel. I'm looking at some guys up even come out Java kid or they have the red, so I just want to listen from them. The reason to why Bono they have red leo. Kuna shida akiva red ama where is the problem? Okay. Let me get to this bit nulize matama for you. Where is the problem? Oya mambo. Fresh. Fresh mambo. Salama ashku. I mean coffee to talk with us. Yo bro. Okay. Bado amesema anakuja. Sasa. Lakini unatambua leo ni tarehe 18 siku ya fedha nao? Yeah, leo ni tarehe 18 siku ya fedha nao. Wanaopendana leo. Wanaopendana leo wanapendana. Wewe huwezi hutaki kupendana leo? Ah, si eti sitaki kupendana leo. Okay. Naweza pendana lakini sitaki kupendana leo. Hutaki kupendana in the meantime. So tutakuita single boy bro. Ah, huwezi niita single boy juu mambo yana wanapendana wanafanyanga, wanafanyanga bado. Nashukuru sana kaka, usio. Happy Valentine. Na sija kuona mtoto wa kike ama pengine nguo yenye iko na some red seam. Naona venye nimetinga pamba kiasi. Na red kiasi. Nimeona. Mbona wewe una baba? Wewe uko sawa. Mbona yangu leo kidogo kupenda na hiyo red. Wewe unafanana naye kwanza. Sawa na mtoto wa kike bwana. I'm stoked yuko. Yuko. Mbona hujakuwa na hiyo? Lakini si tufanyie maneno classic. Bwana yeye. So unatambua siku ya leo kama hapa mbeta isiki. Nitakuwa. Kabisa. Happy Valentine's Day. Let's get to this one. Yes. No. Thank you so much. Happy Valentine's once again. Hata kama demi hapa haja kuambia happy Valentine's, acha so guys, it is Valentine's Day, guys. I'm just on the street that some guys who don't value today's day. Maybe wanasema labda leo ni siku isiyo sio watu wapenda nao, ma single boys they don't value this day. Anyway, may value just Valentine's Day. Nimejaribu sana hata kama ni karibu kidogo kako. Okay, just to wish you a happy Valentine's Day, guys. Let's meet in our next video.